Wewe rafiki ya bibi ama mzee? Sasa mimi rafiki ya mzee. Bibi ni tayari sio. So anyway, rafiki mzee. Nifanye hiyo leo. Sasa ndio game ile baada. So say the change. The change ya. Bye. Security tops. Mtu mwingine akibisbehave unajua kitu ya kufanya. Ah, sio. Mimi sijapeana simu bro. Kulingana na mila na tamaduni zetu tunaruhusu mama alikuja na mimi. Taruhusu mama aongee alafu nitamaliza. Nikushikie. Kia mama. Yeye ndiye ushika. Ndio ushika mikrofoni. Take it away, baby. Hi guys. Happy birthday, Diana. You ulikuja na ubaya. You've never stopped since you just decided.